hatutakubali kura ya electronic. Kura ya simu hatutakubali. Tunataka watu wa mark makaratasi, mtu ajue amepigia fulani kura na hiyo kura hesabiwe. Hiyo mambo ya kusema kura ya kompyuta, sisi watu wa Kakamega tumekataa. Tarehe 9 Disemba tutakuwa na mchaguzi ambaye itakuwa katika chama. Hata wale wenye tumechagua sahihi, wenye inafaa mtusaidie katika registration, mjue kwamba tarehe 9 kama wananchi watakukataa tena, kama wanachama watakukataa, sio wananchi, kama wanachama watakukataa, utakuwa kiongozi. Shenzi sana. Shenzi. Hii chama nataka niwaambie ni chama ya kitaifa. Na mambo ya kuleta makapara za zungabara fukolo kotu, hapana leta vitu ya ujinga kwa chama. Lazima mimi ninakaa kwa National Election Committee, National Executive Committee. Na sisi ndo tunataka na tuchakue National Election Board. National Election Board ndo nitakikana kutangaza tarehe ya uchaguzi. Chairman wa National Election Board. National Election Board ni nitakana kuchakua watu wa kufanya coordination ya uchaguzi wa chama katika taifa lote. So naomba tu ya kwamba wale kiongozi mkuje tujiunge pamoja ili tuweze kuendesha hii chama ikue stronger. National Election National Executive Committee ambaye mimi nakaa ndani, ni lazima kijana yangu mdogo, rafiki yangu mdogo Malala, unajua kijana mdogo, tunakuunga mkono. Tunataka ujue kwamba institution zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Ripoti hiyo igie Ngurani cia kiama kia UDA nisio sira.